kwamba hatutaki maandamano. Sisi tunataka kufanya kazi na wewe. Nataka utuishi. ODM oye. Oye. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Mimi baba nimeona sasa umeamua kuwa top diplomat in Africa. And you cannot be a top diplomat in Africa when your country is burning. You must stabilize your country. And to stabilize your country, you can't stabilize your country when you are not talking to each other. Na ndio vile mzee alisema, sisi wote ni wa Kenya, lazima tuweze kuzungumuza. Mimi na muunga mae kiongozi Raila Amolo Odinga mkono mia kwa mia kwa kusema lazima wa Kenya wazungumuze. We have come a long way. Don't tell us to hand over our country to our non-entities. We can't hand over Kenya to our non-entities. We can also go back to the streets if need be. So what was tushitue kabisa? Sisi tunamuunga. We know that our leader is wise. He has been through these things. Nasema ya kwamba tunaunga dialogue mkono asilimia mia kwa mia. Tunaunga dialogue mkono kwa sababu sisi kama inchi tusipokaa na tuzungumuze, inchi yetu inaenda kuangamia. Ukitaka kujua inchi itaangamia, angalia pengine tukoza dialogue. Alafu serikali toka katika mikono ya Ruto ifika mahali pengine yaachiwe pengine wanajeshi. Tutakuwa tumepoteza kila kitu ambacho tumepata tangu tupate uhuru. Ile maneno mnasikia dialogue ya baba, sisi tunasupport kama wanachama wa ODM Matayos. Tunakubaliana na hiyo maneno na tunasema baba kitamba akubaliana na hiyo maneno, anajua inchi ilikuwa inayumba na inchi ilikuwa inaelekea mahali pabaya. Na tunaomba hiyo baba Raila Amolo Odinga mahali ulipo. Sisi tuko kidete na hatubanduki pale.